Okay, naweza mwambia tu jobs iko na challenges. As you expect, msikona mtu anafungua job. Usiexpect ufungue saa hii na bado ati job yako iflow kama ya yangu na mimi yangu naona nimeitengeneza jina, nimefanya marketing. So, advice naweza kupea tu enda tu pole pole. As long as una deliver service poa ama una deliver vitu poa, lazima tu client watakuja. Hata kama utakuwa umejificha wapi, lazima utafuatwa. Client wako tu watakufuata. Another thing na nini na sewa business. Usijikompare na mtu mwingine. Jumi unaona mimi nimejaza stock, hujui hata kwenye nimetoa do, maybe hata nimeuza shamba ama nimefanya kitu kingine. Most hiyo ndio inafanya watu wengi wa fail. Sasa unakupata mimi nimeweka job nimejaza. Sana wewe unaanza kujichukia kwa nini mimi, kwa nini job yangu ifanyangi ama nini? So mimi naweza kuadvise tu wenda tu pole pole na pace yako. Pace tu yako. Kitu ya kwanza, job yote inataka discipline. Ndio kitu ya kwanza na job zote. Ukikosa tu discipline na job, utaimaliza tu. Unaji control. Kama ni stock umeuza hii na umepata profit. Sasa unajua kuna ka profit. Hii profit lazima irudishe kitu kingine. Na sasa kuna ya kutumia. Na sasa na kuna hiyo sasa hiyo ya kugenerate. Yaani ukiwa tu ukijua tu job yote ni discipline tu. Na ku avoid unaweza saka mostly kama mtu unasema tu ma best. The last time umeweka tu kwa tu muyang umeweka job ime prosper. Kitu ya kwanza tu naanza kupata tu ma best wengine wanakuja. Wengine wataona empoa, wengine tu wanataka tu kukumaliza. Kuja tu mspend pesa na wao. Weekend ndio hiyo, sherehe. Unapata tu hata una hata job, una hata do za kulipa rent. Mara ya mwisho umetolewa. First job. Job yote lazima tu kuwe tu na backup, hata kama ni lazima loan. Na loan mimi sionangi kiwa mbaya. Ju loan kwanza ni kupush. Lazima tu ujue lazima leo lazima nilipe hata kama ni dhao. Kuna mtu anaitisha dhao. Sema yani lazima kuwe tu na hiyo loan. So mimi ukiingia kwa industry kama hii lazima tu uitikie challenges. Kama ni job kama ya hii yangu ni seasonal. Yangu kwanza tunakulia watoto wakirudi shule. Hiyo ndo saa utapata do. Lakini sasa kutoka hapo utasukumana hadi mwaka hadi the next time na next time wakirudi tena shule. So kama unaingia kwa industry lazima tu uitikie ni seasonal. Lazima tu umekubali vitabu zikikuja zikichangiwa, ju government inachini kichange, lazima tu unaitikia tu kuadapt. Usione kama ni loss. Unaitikia tu unazichoma na buy zingine sasa zenye ziko sawa updated. Okay, first mimi niki uamka 6. Kiamka 6 najipea ka 30 minutes ka tizi kidogo. Then na prepare sasa kuna ji prepare na prepare gari na kuja na ingia job kuingia job saa 1. Likiwa imeenda sana late ni saa 1:20. Na kwanga na lazima nikuwa nimefungua job. Tufanye usafi kidogo, kuburo kidogo. Then from there, tunaanza tu job kama kawaida. Nagojea wife ingie, akiingia. Then later na mimi naenda shughuli zingine. Siwezi hatuwezi kaa hapa hivi sisi wote. Ya, naenda tu job zingine. Ya, niko na site, niko na mjei kidogo. Ya, na vitu zingine, biashara tu zingine hivyo inje. Mpaka jioni sasa. Sasa jioni tunakufunga job. Sana sana tunachukua watoi nyumbani tu. Hadi kesho.